Ndugu yangu nataka nikueleze ya kwamba kuna namna ya kumwelewa Yesu awe mwamba katika maisha yako, akufiche maishani mwako. Wengine wanamchukua Yesu kama Yesu wa historia, lakini Yesu sio wa historia tu. Yesu ni yule ambaye ana uwezo wa kukusaidia, ni msaada unaopatikana kile unapohitajika. Mama mmoja anaitwa Mariamu. Alikuwa ana mizigo sana, alikuwa na umri wa miaka 25, amefungwa na nguvu za mapepo, za majini, na akafanywa kuwa mganga wa kishenzi, mganga wa kienyeji wengine wanawaita. Huyu dada alikuwa amefilisiwa pesa zake kwa kwenda kwa waganga na waganga wa kishenzi. Sasa wakati huo aliuza kila alichokuwa nacho, na alikuwa mfanya biashara mzuri, ana pesa nzuri, lakini pesa yake yote iliisha kwa kununua vitu vilivyoonekana kama takataka. Siku moja tukiwa katika maombi hapa katika kanisa letu la FPCT Majengo, tulikuwa na maombi ya siku tatu, tukamwona mama huyo anakuja na anguka mbele ya mlango wa kanisa. Na tulipoanza kumwombea, kumbe alikuwa na mapepo yaliyomfunga. Na akasema, namtaka Yesu, namtaka Yesu aniokoe na kunifungua. Nimeteswa sana. Waganga wanataka kunifanya mke wao, waganga wanataka kunisumbua, naomba mnisaidie. Tulipoanza kumwombea, tukamwita Yesu Kristo ambaye ni mwamba wa kale. Alimfungua akamweka huru. Na wewe Yesu atakufungua akuweke huru. Amen. Usipoteze wakati, Yesu atakusaidia. Amen. Yesu.